Kericho oye. Chamgei, big up Kericho. Muko chonjo. Mimi, nilijua muko chonjo, lakini sikujua ni kiasi hii. Mumesikiria raisi wetu. Sasa mimi nataka nitume ujumbe kwa wale majamaa wa maandamano. Wao walikuwa wametuona usiku. Sasa kumekucha. Wamejua raisi wa Kenya, huyu akikuwa mtoto, sio yule alikula sereraka. Huyu, sio yule ya mkate ya Bluebird. Huyu, ni wa Murusik. Na walikuwa wameona makamu wake usiku. Na wakatuona sisi usiku. Sisi sio wale wa sererak. Sisi ni Mokimo na Gwase na Doma. Na ndio tunawaambia, kama nyinyi ni wanaume, simungetokea leo. Simumeona leo hakuna maandamano. And we want to tell them from here in Kericho, the politics of conmanship, the politics of violence, the politics of brickmanship has come to an end in Kenya. Kenya is a country on the rule of law. Na hatuta allow mutu yeyote aturete maandamano kama jia ya mkato ya kuogoza Kenya. Na ya mwisho, I want to tell them, nyinyi ya kinatinga, na wewe Rais Uhuru Kenyatta abea mestaafu, next time, wata kuwadaa watoto wa Kenya na watoto wa Kenya na vijana. Kama nyinyi ni wanaume, kujeni maandamano nyinyi wenyewe. Tuonane na nyinyi macho kwa macho. Na mukituona, hatujabeba watoto. Na kama tumebeba, tumeweka chini. Wanaume waonane, hakuna mtu ataharibu vitu za Wakenya tena. Na ya mwisho kabisa, muandamane nyinyi watu ya maandamano. Muandamane juu ya meza. Muandamane juu ya nyumba. Muvae sufuria kwa kichwa. Hata muvae karai ya kupikia chapati. Hata muvae karai ya kuoga. Hata mufanye nini. Hata muende kwa waya ya stima mushike. Hata kwa transformer mushike. Hakuna serikali ya mkate nusu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Arambai! Arambai! Onge lebang dio! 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 Dio!